Jungle. Majina yangu ya kweli naitwa Barandagiye Aurore. Muulizo amenizoea kwenye movie gani unakuwa kama vile umeni. Maana nina movie nyingi, kila mmoja ana movie yenye amenizoea, kila mmoja ana anachotaka kwangu, anachopenda kwangu. Kwanza ilikuwa shida kwetu. Nikaa vile ni kitu alikuwa wategemea nyumbani. Ni kitu walikuwa hawawezi kuona na kifanya. Ikawa fujo nyumbani kwetu. Ikawa fujo mtaani kwenye naishi. Ni mambo mengi sana tu yamenikuta. Kiukweli, kitu ninatamani sana sana kazi yangu ifike fasi, kazi yangu iwe na jina, kazi yangu ijulikane, isiwe ni kama tu nafanya watu, baadhi ya watu wasio wanajua kazi yangu. Natamani sana siku moja kazi yangu ifike sehemu yenye mimi mwenyewe nikikaa fasi nikisema nayaona kazi yangu, nasema yes, I'm proud kuona kazi yangu. Kwanza najipenda mimi peke yangu, mimi najipenda tena sana. Pili, nampenda Wema Sepetu. Nampenda anaakti ni natural. Ni yeye, habadiliki, ageuzi. Ni yeye tu, ni ule ule, hawezi kama. Hataki kumwiga mtu mwingine, anajipenda peke yake, ndio maana nampenda yeye. Hakuna tofauti. Ushauri wangu ni kwanza wapende mambo yao. Wajisikie, wafurahie kwanza kuyaona mambo yao. Wajua wengi wanazoea, wanaona mambo ya nje, movie za nje, muziki ya nje, hawapendi kujisikia wakiwa wanaangalia vitu. Wapendi kwanza mambo yao, wakishapenda mambo yao wayape thamani, afu baadaye ndo wafuatilie mengine. Hapana. Na hivyo nishapata mtani. Siku moja nilikuwa natembea nikawa niko nakula karanga, wakapita watoto na baba yao, wakanicheka ngumu, wakasema mkirundi umusalimu wa mu Burundi alikuwa ajivye mami barabara. Ndo aibu hiyo nilipataga mtaani. Hapo umeniuliza swali lenye nyepesi sana kujibu. Si niko fans wa Happy. Tafuta tu mziki wake. Nashukuru sana, natoa shukurani zangu za dhati Platform Show kwa wamechukua muda wao kutuikaza hapa, kutuuliza. Walikuwa na mengi ya kufanya, lakini wamechukua muda wa kutosha ili watufanyie kitu chenye labda wengine hawajui kufanyia. Audio Jungle.